Yes, hello. Yeah, unaongea na mwalimu Tuntufi hapa. Sawa. Haina shida, watoto wote wanatakiwa waje kesho Jumatatu shuleni wakiwa wana ada. Si tunachotaka ni ada bwana. Si tunataka ada bwana. Halafu, wewe ni mzazi wa Anita? Okay. Sasa, sikia. Unajua, siku hizi unazilisha sana sukari kwenye juisi bwana. Wage unapunguza punguza bwana sukari bwana. Mimi sipendi sukari bwana. Sawa, ni juisi ya mtoto wako, lakini si tunajali afya. Mimi sijanywa. Nimekunywa wapi? Mimi sijaonja. Sijai kunywa mimi. Nimejuaje kama ina sukari vipi bwana? Si inaonekana bwana juisi ikiwa na sukari nyingi. Wewe cha msingi punguza kidogo sukari bwana. Wewe vipi wewe mzazi wewe? Wewe nani mwangu niongea naye? Naongea na mzazi. Eti ananiambia mimi nakunywa juisi ya mtoto wake. Kisa tu nimemwambia apunguze sukari kwenye hiyo juisi jamani. Eti anaanza kuniuliza eti nimejuaje kama kuna sukari. Mwangu ila nawe umezidi. Hapa mimi hata sikutetei. Mwaka jana unakuja kuniambia eti wamekupeleka polisi kisa tu wamekukuta unamwogesha kuku wa watu na maji ya moto. Leo unathibitisha kwamba kuna sukari kwenye juisi ya mwanafunzi alafu unasema hujanywa. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Oya, hebu sema kilichokuleta wa. Hivi una wazimu wewe? Umu ni chupani kwangu afu unaniambia niseme kilichonileta, una kichaa nini wewe? Anyway, nitaka tu nikwambie kwamba beki tatu nishamfukuza, nimechoka tabia zake. Unasemaje wewe? Ndio hivyo, kwani vipi? Vipi na unataka kuniua na ukimwi wewe? Ukimwi kivipi? Wewe endelea kubadilisha mabeki tatu ndio utajua.